country. Na timu ya Kenya Police inajizatiti kuhitimisha mkao wake wa miaka mitano kwenye ligi ya taifa maarufu NSL msimu huu. Kenya Police imewasajili wachezaji nguvu kazi watakaoikomoa na kuipandisha hadi ligi kuu ya mpira wa miguu nchini ya FKF. Mwanahabari Jeff Mogire na maelezo zaidi. Miaka mitano iliyopita timu ya Kenya Police ilijiunga na ligi ya taifa maarufu NSL ikiwa na imani ya kupanda hadi kwenye ligi kuu. Lakini kwenye kipindi hicho haijafikia mafanikio hayo. Msimu huu wa mwaka 2020 mwaka 2021 unaipa matumaini zaidi timu hii kupaa, hususan sasa inapoongoza ligi hiyo. Lazima tuwe na msukumo, lazima pia niwasukume ili tuweze kuwa tuko wazuri kuliko tunaopinzana nao. So lazima pia tunatia bidii kwa mazoezi. Kenya Police imefanya kuwasajili wachezaji nguvu kazi wakiwemo Kevin Omondi Ade kutoka Tusker, Hussein Puzo akiondokea Talanta FC na Kevin Omondi kutoka Madhare kupiga jeki juhudi zake. Inafanya tunataka more and more, and having the experienced coach like our coach right now, the demand and a demand kwa team inafanya tunapush more, tunataka tukue number 1 hapo juu. Timu ya Kenya Police imesajili wachezaji wengi msimu huu. Hizi ni juhudi tu za kupiga jeki juhudi zake za kupanda kwenye ligi kuu ya Premier. Ndoto ya wachezaji hawa wengi ni kucheza kwenye ngazi ya juu zaidi ya soka nchini Kenya. Ingawaje lengo kuu ni kupandisha daraja, wachezaji wa Kenya Police wanajua fika safari hii haitakuwa rahisi. Mkondo wa pili utogharimu hata zaidi. I think that kiendelea na hii work rate tuko nayo, na then next season tutakuwa KPL. Kenya Police imeshiriki mechi 15 na inaongoza kwenye jedwali ikiwa na alama 30 mbele ya Talanta FC na Fortune Sacco wanaoshikilia nafasi ya pili na tatu mtawalia. Wanapokaruzana na Coast Stima Jumatano hii, wanalenga kuponua mwanya wa alama hata zaidi. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi. Kinadada wa chuo kikuu cha J4 tumeonyesha ishara ya kutoa taji la daraja la kwanza ligi ya mpira.